Hello guys, hii ni video ya pili kuhusiana na kusave na kuinvest. Hii hapa inahusiana na jinsi ya kutomwamini mtu yoyote yule. Kutomwamini aidha ndugu yako, rafiki yako, partner wako kwenye biashara, mume, mke, sometimes inaweza kuja kwenye wachumba, close friends, wote hadi ndugu. Nimeshaelezea kwenye video ya kwanza kwamba watu mara nyingi huwa waaminiki kwenye pesa. Na tumeona relationship nyingi sana zimeharibika kwa ajili ya pesa. Sehemu ya mwisho nilikuwa naongelea kuhusiana na kama mume na mke au wachumba wawili mmekutana, bado hamjaoana, na hata wengine ambao hawajakuwa wachumba bado wanaishi pamoja tu, ile traditional moving together. Kwa hiyo katika hali yoyote ile, kitu ambacho mnatakiwa kufanya, inabidi muwe transparent. Kama kweli mupo committed na relationship yenu, kweli mmejiandaa na kwamba hamna kitu kingine chochote kinaweza kuingilia kati yenu, kitu kikubwa zaidi ni kuwa wote wawazi. Kwa hiyo kama huyu amepata kipato chake anakiweka mezani na huyu anakiweka mezani, mnapanga mipango wote kwa pamoja. I know it's hard, so rahisi, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na shida sana. Mtu mwingine utakuwa una mawazo ya kwenda mbele, mwingine hana mawazo ya kwenda mbele, na mawazo ya kula bata. Kwa hiyo ni kesi nyingine. Hapa tunazungumzia wote mpo committed. Wewe mwanamke unamwamini mwanamume, unampa mshahara wako. Wewe mwanamume unamwamini mwanamke, unamnunulia kila kitu, unampa mahitaji yako yote. That's stupid, man. Kinachotakiwa wote wawili, kaeni pamoja. Kaeni chini, chukueni mahesabu, mpige mnahitaji kufanya nini na nini, malengo yenu ni yapi, mwanze kuyapigia mahesabu pale. Kipato kinachoingia ni kipi, mnatakiwa mununue kipi, matumizi yenu ni asilimia ngapi. Tunajua matumizi inakuwa ni 50% of your income, na hizo saving ni 10%, unaweza kuweka mpaka 20%, na hivyo vitu vingine vinachukua percent zilizobaki. Lakini lazima mkae chini muongee. Msipokaa chini, kama wewe haujaolewa na wewe mwenza wako, wewe hujamuoa bado, msijicommit moja kwa moja kwenye kuanza kushare sijui bank account sijui na nini. That's not it. Kila mtu awe na kitu chake. Mshaingia kwenye mahusiano, mshaingia kwenye ndoa, hapo sasa ndio mnaweza kufanya. Lakini kama mnaona relationship yenu bado ni nzuri, okay, mnaweza kufanya hivyo vitu. Kitu kingine kinachotakiwa, all in all, hamtakiwi hata siku moja kumwamini mwenza wako na pesa. Yaani hilo inabidi ujue. Najua watu wengi sana ambao wanaangalia hii video wameshalia. Mtu kashamwamini mpenzi wake, mapenzi tena, afu anakuja kuchanganya na pesa. Anakuja zile pesa anachukua, anafanya mambo ya kijinga, kwa sababu elimu ya pesa watu hatujafundishwa toka shuleni. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana mtu kuweza kuwa na uelewa wa pesa. Pesa hii nifanye nini? Kwa hiyo unaweza kuwa mtu profesa lakini akawa na matumizi mabaya sana ya pesa, kwa sababu hakusomea mambo ya pesa. Yeye ameenda kusomea labda profesa wa mambo ya engineering huko, philosophy na nini. Mambo ya pesa hajui. Watu kidogo hata walioenda business school nao kidogo, lakini wengine nao bado masomo ya biashara, watu accounting, finance, business ni kidogo, lakini nao wengi nao wanaingia kwenye huo mtego, kwa sababu hiki kitu ni kitu kigumu sana kumanage pesa na ku live below your means. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa mfanye, wewe kama wewe na partner wako, au hata kama wewe na ndugu yako, ndugu usimwamini. Nyinyi mliokuwa mapartner, jaribini kuweka hivyo vitu vizuri. Kama bado hujaolewa, kama bado hujaoa, usijikomiti kabisa kwenye mambo ya pesa. Hebu fanya vitu vyako wewe mwenyewe kwanza. Mkishaolewa, watu ambao mpo kwenye ndoa, that's good. Kaeni chini, mpange wote wawili. Mshahara huyu unaletwa, mshahara huyu unaletwa. Vipato vyenu vyote vinawekwa pale, mnapanga mambo yenu ili kuendeleza maisha yenu. Mkiona nyinyi wenyewe mjiamini, hebu jaribu kutepu hatua moja nyuma ili uweze kufanya vitu vyako ili viweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo nasisitiza tena kwa mara ya pili, nasisitiza tena kwa mara nyingine, usimwamini mtu wowote ule kwa pesa yako. Pesa yako hiyo ni mali yako, ni jasho lako ambalo umelitolea nguvu sana, na hutakiwi ufanye matumizi ya kijinga. Kwa hiyo ukiwa unataka kusave, ukiwa unataka kuinvest, just do the right thing. Kama umeshindwa kabisa, don't worry, cause ipo njiani. Mpaka mwezi wa 6 na hisi itakuwa tayari. Nitaitoa kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji kusave na kuinvest.
kwa wale ambao wanaanza, hata wale ambao wapo advanced. Unajua kuna watu wengi ambao wapo vizuri sana, sio mbaya kujikumbushia. Watu wanafanya investment sehemu tofauti. Kwa hiyo jamani, hautakiwi hata siku moja mambo ya kumwachia sijui nani benki nani benki ATM kadi yako ya benki. Hiyo sio maamuzi mazuri. Sio maamuzi mazuri kabisa, kwa sababu muda mwingi sana unaweza kukuta mtu anaenda kufanya matumizi mabaya sana. Kuna kesi tofauti, hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya ndugu zangu huwa wanakutana na kesi hizo. Utakuta mtu anamwamini ndugu yake, bwana chukua bwana, nenda kanitolee hela, kanifanyie kitu hiki na hiki. Akichukua ile kadi, akienda benki, anatoa hela ya matumizi yake aliyotumwa na anapiga na yeye chake, anapiga chapo lake. Wewe baada ya mwezi mmoja, baada ya mwezi miwili unaenda kuangalia benki account yako ipoje, ndio unakuja kustukia kwamba kuna hela imetolewa. Kuna hela fulani imetolewa. Na kitu kingine, kama watu ambao mna matumizi ya benki, mjaribu kukumbuka kila baada ya miezi 3 au 4 muende kuomba bank statement huko. Kama unashindwa kusoma, mwambie mtu akufundishe, au hata wale wa benki pale watakuelekeza jinsi gani kwamba hii hela imeingia hapa, hii hela inaingia hapa, hii inatoka, hii umefanya hivi, umefanya hivi. Angalia na charges ambazo utakuwa unachajiwa kwenye ATM zile, uweze kuzinani sana, kwa sababu mara kwa mara kutoa hela inakata hela nyingi sana. Okay, tunaendelea tena. Jamani, hebu jitahidini. Kama umeshindwa kufanya investment, stick na mimi kwenye YouTube channel yangu hii. Tutaendelea kupeana dondoo nzuri za kuhusiana na kusave na kuinvest. Kozi ikitoka nitawaambieni price yake, sio hela nyingi sana. Inaweza kaa tu 10,000. Ni hela ndogo sana mara nyingi, kwa ajili kila mtu aweze kuweza kupata hii elimu. Hii elimu ni muhimu sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa mtu kufanya ni wewe mwenyewe kujicommit. Utakiwi, hata kama haujui, hata kama haujiamini, hata kama wewe ni mama mtilie, wewe si mzee unauza zako nani, biashara zako ndogo umachinga au nini, usimwamini mtu yote yule kwenye pesa yako. Kama umeshindwa kabisa, nenda benki kafungua account. Japokuwa sio option nzuri. Mimi mwenyewe huwa sipendi mtu aende kuweka benki pesa, lakini kwa ajili ya hizi withdraw na nini, kwa ajili ya kufanya hizi transactions hapa na pale labda za biashara na nini, kuweka benki ni kitu muhimu sana. Lakini kama una invest, ila kuinvest huwezi kuiweka benki. Kuna sehemu nyingine ambayo ipo, nitaenda kuwaelezea, nitaenda kufundisheni kwenye kozi yangu. Sehemu nzuri sana ambayo unaweka pesa yako kwa mwaka inakuletea returns ya zaidi ya 10%, zaidi ya 12% kwa 13, 12.5 kwenda mbele. Kwa hiyo all in all guys, kitu ambacho unatakiwa, naelezea kwa mara nyingine, narudia tena, nasisitiza tena, hautakiwi umwamini mtu yeyote yule. Hautakiwi kumwamini mtu yeyote yule. Yani sisi niseme kwa lugha gani ili uweze kunielewa vizuri. Kama haujalia miaka iliyopita, miaka ya nyuma, basi utakuja kulia saa hizi au utakuja kulia miaka ijayo. Kuna watu wengine saa hizi wanalia, washapigwa pesa nyingi sana na ndugu zao, washapigwa pesa nyingi sana na waume zao, washapigwa pesa nyingi sana na wachumba wao ambao walikuwa wanaamini, washapigwa pesa nyingi sana yani na watu kibao. Ngojeni nikupeni kitu kingine, mifano mingine mizuri. Kuna madada wengi sana ambao wao wanapata kazi za serikalini au sehemu yoyote, wanakuja vijana MHB, handsome wadada nao wanachanganyikiwa na vijana ambao wenye muonekano mzuri. Wale vijana utakuta watu wengine wanakuwa hawana mahusiano, wengine wanakuwa na mahusiano yao ambao wameshayaweka mazuri. Wanakuja kwako wewe, msichana mrembo mzuri, una kazi yako, wanakutongoza, ukishaingia kingi tu na anakulagai, wewe unajua kwamba huyo ndo mume wangu. Na kitu kizuri sana ambacho watu wanafanya sasa hizo wanaume, tunajua kwamba wanawake wengi sana wanahitaji kuolewa. Kwa hiyo gia kubwa sana ni kuolewa. Kama anakuja na gia kuolewa, anaweza kuwa na relationship na wewe hata miezi 6. Anakupa tombing ya kutosha nzuri tu. Hata miezi 6 anaweza kuwa na relationship na wewe. Baadaye anakuconvince, bwana inabidi tufungue sijui hiki na hiki. Anaweza kukutajia project yoyote ambayo ni nzuri, anakuelezea na kudazulia mpaka chini. Project mpaka chini kabisa, unaona this is it. Hapa ndo tunatoka kweli mimi na lakini kumbuka kwamba wewe mtu hajakuoa, sio mume wako. Huyo ni boyfriend. Kinachotokea nini? Unaenda kukopa mkopo, unaingia kingi. Tena wengine wanalizwa hela nyingi sana. Wengine wanapigwa hadi milioni 80, huko wengine milioni 60. Yaani watu wanapigwa hela nyingi kinoma. Unaenda kuchukua ile mkopo, unajua unachukua mkopo wote unaenda kumkabidhi. Okay, that's good. Hata kama ukichukua mkopo unajua hizo nini. Hebu jaribu kufanyeni taratibu.
kwamba hati ya hiyo sehemu, kama ni business mmeisajili, hata kama mjaisajili, unajua kwamba hata kitu chochote kienda wrong, basi mimi nitakuwa na uwezo wa kuitoa ile hela yangu na kuwa nayo. So unatoa tu mapesa kwenye akaunti yako, hiyo hela wewe ndio utakailipa. Utafanya kazi kama mtumwa miaka yako yote ili uirudishe hiyo hela, na inarudi na interest. Kama umekopa milioni 20, hautarudisha milioni 20, unaweza kurudisha hata milioni 30. Sasa inakuwaje miaka yote unafanya kazi kuirudisha milioni 30, afu mwenzako boya boya tu ametoka huko eti kwa sababu ana muonekano mzuri, amepropose kwamba anataka kuoa, wewe unaenda kuchukua mamilioni unaenda kumpa. Bado dada wengi sana wamepigwa, saizi bado wanalia wengine wamejenga hadi nyumba. Unajengwa nyumba ile watu wanaenda kuweka nani, anabadilisha jina, anaweka jina lake, ndio hiyo it's gone yani. Yani kuna kesi nyingi sana ambazo zinatokea. Ndio maana nasema guys, don't trust anybody with your money. Hiyo pesa achana nayo. Watu sasa wamebadilika, watu tumebadilika. Watu tunaangalia pesa zaidi kuliko utu. Mtu anakuwa na mke wake huko, anamwacha mke wake, anakuwa na mahusiano na wewe msichana mrembo mzuri ambao una kazi yako, anakuwadai, unaenda anaingia nayo, unaenda kukopa mabenki, unaenda kukabidhi pesa zote, anaenda kujenga nyumba au yani naweza nikaelezea mifano mingi sana na wadada wengi sana ambao wamelizwa. Pia na boys nao, masela wengi sana nao. Mtu ameenda kukomita na mchumba wake hivi na hivi, amejipanga, amechukua kila kitu. Mchumba anaanza kumuelezea proposal nzuri za biashara, anaenda kukopa, bwana hii tufanye biashara, baadaye unashangaa hivi na hivi kimeenda, mtu anapigwa. Kwa hebu jihakikishie kama unataka kufanya biashara, jaribu kufanya kwanza wewe mwenyewe kama mwenyewe kabla hujaanza kuingia na yeye kwa labda ya familia au nini. Kama unataka familia, basi jihakikishie wewe umeolewa, wewe umeoa, mtu wako ni mume au ni mke. Hata kama mkifanya vitu wrong, unajua sehemu gani unaenda kumkamatia, so mchumba. Watu wengi wamepigwa na wachumba zao. Ndugu nao, jamani, katika biashara yoyote, katika biashara, katika maisha, usimwamini ndugu yako wa karibu. Ndugu wengi sana wamewaharibia watu wengi sana maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu hata ukimweka kwenye biashara, ndugu anajua kabisa wewe hata ukiniweka kwenye biashara mimi nikifanya kitu, hata akifanya kitu akiharibu, wewe utashindwa kumkemea. Hata kama utamkemea, hutomchukulia hatua zile kama mtu mwingine baki. Watu wengi sana wamelizwa na ndugu zao. Yaani ukimwamini ndugu, mimi nishawahi kuona kuna sehemu jamaa anaweka ndugu zake dukani. Wale ndugu wanachofanya ni kila siku, yani mtu anajua kabisa hapa akiuza kila siku ana uhakika wa kuondoka na 50,000. Kwa kama ameuza mauzo ya 200,000 au 300,000, basi 50,000 kwa ile siku ni yake. Kama ameuza mauzo ya milioni, 50,000 ni yake. Anajilipa 50,000 kila siku. Yaani kila siku. Na ikifika kipindi labda cha likizo nini, watu wanatoka vioni, ndugu zake bado waende nyumbani kwao, wanakimbilia kwake. Kwa sababu gani wanakimbilia kwake? Kwa sababu wanajua kabisa ile sehemu ya kupiga. Na utakuta unaenda kipindi ambapo wapo wao ndugu zako, yani loss inakuwa kubwa kweli kuliko hata kitu kingine chochote ambacho unaweza kukimaji. Unajiuliza hii loss inatokea wapi? Naona muamini, kumbe ndugu yako wewe ndio anayekupiga. Akiondoka tu maisha yanarudi kawaida. Ukiachana na hao ndugu wengine umewaweka kwenye biashara, wanapiga mpaka ile mitaji ya biashara, na wengine tena nani, mtu mpaka anaharibu ile biashara, unamfundisha biashara na anaimaster vizuri. Kuna kesi moja ishaye kutokea Moshi mjini, jamaa amemchukua ndugu yake, yani akaharibu biashara ya ndugu yake, akajitengenezea biashara yake, afa akafungua hapo kwa jirani biashara the same thing. Kwa wale wateja wote ambao walikuwa wanahudumia yeye akaenda, yani kwa it's very painful. Ni kitu kimoja ambacho kinauma sana kwamba unamwamini ndugu yako afa anakupiga. Kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kwenye udugu, hivyo ni vitu viwili ambavyo vinawaharibia sana watu wengi. Urafiki nao, usimwamini rafiki yako kwenye pesa. Kama mpo kwenye project moja, that's good. Unajua kabisa hii project tunaifanya wote wawili. Sehemu gani tunajua tunatoka, sehemu gani tunaingia. Lakini sio ndo marafiki mnaanza kuachiana, mara umechukua pesa umempa. Utakuja kujutia. Eza labda umpe tu kama umemsaidia au unamsupport au kitu kingine chochote, lakini sio kwa ajili ya kufanya biashara ambayo wewe hauna control nayo. Yaani unampa yeye kila kitu afanye. Kitu kinachotakiwa, kama umeshindwa kabisa, wait for it. Kuwa na uvumilivu. Mwezi wa 6 mwaka 2020 hapo, course ya kuinvest kwa beginners, kwa watu wale wanaoanza kusave na kuinvest, itakuwa hewani. Nitatoa kila kitu ninachokijua ambacho mimi nimekifanya
mpaka kuweza kufanya investment sehemu ambayo nimeiweka na kuweza kusave pesa nyingi sana. Kitu ambacho kinatakiwa, watu wanatakiwa wawe na uvumilivu. Wewe unafanya hivyo vitu, unaendelea na maisha yako. Unahitaji kama eti kuna nani fulani nishaye kuisikia kwamba bwana huwezi kuinvest labda kwenye hisa au kwenye nini kama wewe ni maskini. No. Kama hisa ya CRDB hisa moja inauzwa shilingi 100 labda na 50. Kwa hiyo wewe huwezi kununua hisa hata 10 za 1500 au hisa 100 za 1500 au hisa 1000 za 150. Kwa niko kitu ambacho kinawezekana kwamba hata ukiwa na pesa ndogo unaweza kufanya investment. Kwa hiyo unaweza ukasave hela kidogo, na hiyo hela kidogo inaweza kukutoa na ikakufanyia mambo ya ajabu sana mpaka mwenyewe ukashangaa. Kwa hiyo all in all, kitu ambacho mnatakiwa kufanya, message yangu ya mwisho, hautakiwi hata siku moja kumwamini mpenzi wako, kumwamini ndugu yako, kumwamini sio nani yako kwenye masuala ya pesa. Pesa haina uaminifu. Kama umeshindwa kuweka, kufanya investment, stick na mimi, tutakuja kuelezana vitu vizuri sana kwa ajili ya kufanya investment na kuwekeza. Lakini hata siku moja usithubutu chukua pesa yako kampe mtu akuwekee. Yaani hiyo haiendi hivyo. Sehemu za kuweka pesa ni nyingi sana. Ukishindwa, cheza hata hivyo vibati, cheza hata michezo ambao watu wengine wanacheza maofisini, kwamba una uhakika baada ya miezi 3 mingi 5 unapokea pesa yako unaenda kuifanyia kitu, badala ya kwenda kumpa mtu akushikie eti kwamba bwana mimi siwezi kuweka hii hela kwenye, hebu nishikie. Hiko ni kitu kibaya sana. Okay guys, nashukuru sana kwa kunipa muda wako wa kuweza kusikia na kunisikiliza na kuniangalia, kuangalia kitu gani ambacho nimekitoa leo. Na mimi napenda sana kuwapa watu na kuwaelimisha watu, kuwapa watu vitu vizuri vitakavyosaidia maisha yao mazuri. See you next time. Have a nice day.